Oh, samahani uangalizi wa tukufu wa Facebook FM nduka ya kamrudunga makatera mama na matukufu hanu ngajuta samaha holiho rikari lance mpango wanu wa he avoka wa bobosha maître Gérard mpango kaya wo Gérard ngu jutsa mbazemba ale harma masuala menji ile sone swala bobosha ari ari zungulia harma ile swala la bobosha nana nyabozi jizungulia yao maître Gérard alikubala mpango mahususu cha ama haitlafu za kitekniki za connection bi zile mahunu masiwani mahususu armali wala Facebook FM umpango mwono rohe rwandisa utobo nzianu kupeha rohe rwandisa utobo nzianu kupeha itwengeza umpango umenyeha shaa ngarumle ziku mtukufu vosane lera za hunu masiwani ike koneksu erike besheha remnike no umpango weka umpango muhimu ika unga mjo ujwazi nji wali wafaka wabobosha haunisa ukana nguanzu ya tola nyuba za ule menguni tinde tibobosha shandae avoka ranzi na manurizamba wa dosya bobosha inu ke tujerwa ne mahakama change jere wao ni BBC tura ada abenge mpango unga rjom ni kanuo ngamjo udwazi nji ngamjo ishazi nji ngujo buhuwazi nji mwana Maître Gérard changa jota asama kuhilio neze tabu za kitekniki za koneksyo zirilema wa kanada nise direkte mwono ikupe hayende ikupe shatika handa ni birili wakati na urengada kazi nji dakika nsanu ni misajinu ngebiduo itamba zoma lani ya lathimu kanani bili harma hadisi mbili na jabiri harma e hadisi ya opposition kuliko nde baru wara ona publie lo harma ye e, wananyasi wa Haiba FM ya ukana opposition ngwa parao ranzie tarehe 10 na ranzie tarehe 10 na mfukare ndire ta 10 na shenda yani le 17 au 19 ngwa parao harma ville morte au île morte au zisiwe kayao harume masoyo mararu watike mairu jodis abonge beke barua inu rakar jaisha madhamana wajitamka official shakar jaisha madhamana wahana kwa kutafanya barua inu abonge azungulili yao shanga dofana muhimu siku wa maudu hauko siku leo nilikana azizi nji nilitengelea madhamana mbali na mbali opposition rijue usonima eze barua inu kanda bibloar mahe FM uhusu le 17 au 19 mai yahe ya ukana nga yanzao siku unu harumwe masiyo mararu watike mbahiru jodisa hawene sa utukivu wa serikali ya kolonela zali asumani sha linu jitu la kitangazaji na unisaruke barua inu ipibliyelo anu wananyasi wa Haiba FM sha rahane janji harumwe madanjuka na litue banu gamjone sa tarifa ya rwasulibani ukana gabo mnamana wa mahamili mwanamme ya rondolo harumwa ledaho la karibu nabala enu meko wanumoroni ya mwanamme oi na mwana mtiti mwana mmeoi ngujundu harama umri wa maguju abonge mzadze munyu parese mwana oi gujulizo hena mrika yo hala tamana ne message na mwipartajo malani pia ili hena mrika yo hala tamana ya shilea juwe ya ukana ngujo para harama ye 446 21 23 446 21 23 hena mrika yo hala tamana mme wa mahamidi emana wengu jihunro usoni mamza za hatu wa umrani maguju ikaya o ngujilizo hena mdikaya o halatisho ni mwana oi harma nzia ya maguju mahususu na harma ekoli enumeko ngujo para harma numero inu de 446 2123 446 2123 ili ya shinde ya parise emana weka yungu jihunro homi hononi mamza za hatu oi abunga ye yo mesaje tarifa rosu ile makatiano waje uti kandane clear si simbabi harmada wa yalikia nao umji wa nyadombweni na yabosi kwa jana ikaya ho ina mlungu abuza hahe ngamabona tu haba ina mlungu tekelezo hola ngutekelezo hola handani njaparo haba ukana umji wa nyadombweni wafanya itendo asha twa biambi njaparo zamba shatuone sa ukana ngabo wanazi jana wa umji wa nyadombweni da present information na kanani kwa wakati huo ikayo source officiel ha shatuone sa kale tu alalinu ngarjo mnikani winjwa maelezo na kati yaja ukana rahaze formation kazi jakanti she formation ngabo anazi jana waidi ikayo ho presenté au gendarmerie mbeni ka chef de village wanyadobo ni diapara manamshe wa yapara swa ndani ranzi sabiri za masiku hatobo trust tizaba banu na ndajwamba kwa mjwa wanyadobo ni diwafanya na yabo tuna sanondo kana chef de village wanyadobo ni diapara hifadhi abenge wanwati polomike wanruwa tabe na tuhamba. Njaparo ambo kano mchwa nyadombo ni wafanya. Shabano yuka mimi ubeidi. Nga mweshi mkazi. Tifanya itendwa.
Hata na joko ndo tawe tunda kawala ubaidi wala mitanzeni. Shaka jaba mwana mumkazi. Shaka wandu wa juha, wandu wa manipine, wamina tuhamba. Tizune sa luka mwana ya joka nziro. Nikesha itu nwaka jafani hani. Hifanisha mjimbro haji, tambanya dombweni. Chaisha itu nwashifanisha nyadombweni. Enyumba yu anyadombweni. Owana wazingoro anyadombweni. Shaka mjua anyadombweni sidu wafanya. Zunja zamba kwa mjua anyadombweni du wafanya. Abwenge tika nana mbo mjua wangu mtukufu. Mjua anyadombweni kauni mjua wangu nondrondro. Mjua wawo. Hena usiku waluma uluida mjini iho. Au majilisi la dhime Facebook wa femurende iho. Mjua anyadombweni nondrondro. Njapo mjua anyadombweni sheo. Njapo mjua anyadombweni du wafanya. Shataba ukana watoto wazingarwa. Ikaija undu hamweze tabu hithi. Yulo hatuhu muna kawonezi. Ikaija undu hamweze tabu hithi ya ukana. Watoto wanotu anyadombweni nuru wala nuru. Jabu kaja parso na kana motu woi watoto wanu. Wanti wanyadombweni shawe motu. Mbabahe halula nyadombweni. Imanamshe ye mzuwani. Wapareha na harama umjuwa nyadombweni harama shetu wa shenu. Abunge wayo chezi anketi duwajo. Utekeleza le suala dinu. Haukana ngabu zinji. Ngabu zinji taka uzungule harama le suala dinu. Njakahanza. Njakahanza nite polomiki. Wala njakazo mjanyadombweni ndrabu. Hata na mshesu na habari mwe video. Njakazo mjanyadombweni ndrabu. Wala nja upuashewu. Wala nja haya bana bokana wababa nyadombweni mwafana tundwa fulani. Na madunge zuna hamba, mwishe zuna hamba, ni zuna tekeleza. Zuna zokana, shetula shini kisho jandarmeri, e chef du village wa nyadombweni, ni yapana jandarmeri ya jayarenga o wanruwanu. Sha osoni iho, nga jomnika ni unjua maelezo. Tikaza yabo, tionesa hena mna iyo. Abwenge, tika anzanje na biwa mjana dombweni ya ukana. Na mpare makini, banja po mjana dombweni shewo, walanja ukazandrabu. Mbasi jwa lapisa bure, hawandia bure, sharika utuwa informasyo ukana. Kule wanashe tindwa shajiri juzi. Mbwa juu. Rikundu itendwa shabili tashini ya ukana nga wana zijana. Wazingaro harmo mjua na lombweni. Ika wana zijana wanu wakwana itindwa fulani. Eche tindwa shonrabo. Eche tindwa shekwedi. Sha watutotu wana lombweni. Habu waba hainu. Nga zujula hii anze. Sha anja kata nipo mjua na lombweni sheo. Jamakana informasyo hangu. Womru ofisye na nike informasyo hiyo. Yote informasyo na ipuwa. Hula cha umru ofisiela ni keinformasyo hiyo. Shanga jo garde source. Tikadani viri le mbabi haufubi. Dakika nzima bahi. Kawoni suje muhimu. De suje homji. Wa. Ya bibi ya ema na mshe wa mamitanu. Faina. Ikaya o. Walahar momji wa mwemba juu. Nomji wa babajani. Wanurizamba o. Ye mdikaya o. Ndo utuhuma na shaitendwa. Nga mwambo ndro. Lutumba shetendwa selo ne mahakama na mshezo namba o emrika ngu tumla le shetendwa shimi yani dia sazinga ora makati yanu kula wana ze sursu rulo ze ukana hakubali au kana hafana shetendwa we emrika yo para noel mkazi wa homji wa dindri ihonzuana nga mabondro selo ne mahakama raha ngu tuhumlwa almuradi karjamba hare ne ngu tuhumlwa. Mpake mahakama wa mkubali ya ukai kupablu. Na batu wamba ukaharende. Shaba hainu ngutuhu mlwa. Ya ukana ndi afana shetendwa. Na noweli woi. Woyinda kawenda ya denose ya ukana. Ngabu wandu afanya itendwa fulani. Shada present informasyo zafanyiwa. Na yake tafana jandarmeri. Ijai hundi ya kabala wola kawenda ya toa informasyo inu. Wala ndi afana shetendwa. Shaka kahanza. Ya kause sheibande shanti. Ili wandu wanduwaji watuhu mlwa. Aba nge shetendwa shinu. Wanurizamba o. Emrika yao ndo utuhumu na shetendo shinu. Noel. Ikawe ti mkazi wa homji wa mwebwa juu. Chawe mkazi wa homji wa nzuwani. Harama homji wa dindi. Njamba ndi ya renda. Almuhimu. Kamdambo nono banu. Ashadu Allah ilaha ila Allah. Ashadu na mwede. Amparole shahada nzambi banu. Mamina. Mina zina jangu le zina langu lo. Lo he haraka. Njamba ndi ya renda. Njamba ndi ya renda. Nga mambu ukana. Woi mduka ngu tuhumulwa. Yo parwa no wedi. Hapu harma umjua dindi zuwani. Do tuhumle makati ane mahakama. Wayoche. Ejuji jwani kwa mjarada unu. Do jato ze tabu hitizinu. Aba ngeri kahanzari tekele zibano mjarada unu. Omjarada nguendele yao urahako jahisa. Omjarada nguendele yao urahako jahisa. Sisi Facebook FM. Sisi Facebook FM garaba ukana. Ngebidiyo anoba kisha umakinifu. Riamine mahakama. Mai mema riamine mahakama rinindiye. Heni izjola wanaka. Lintisu ala jangu.
watike wandu wa baba jani wa bangwa deo wandu wa wandu kaya awe mjini wa mwanamshe wao ndio yapuha ani watike wandu wa bangwa deo wandu na wandu na rilinde ritsila pizane na rilinde rihime za enquête zendele na rihime za enquête zendele ranzi ngeri jeri juwe namna chochoko cho cheze information rilo nizo makati yanu wola ya kawenda ya ya julize chetendwa shinu vala ndi afana chetendwa shaka hanza yenda afana chetendwa ubeidi ili ka ubeidi ndi harengwa ngamjovuka baini hali anuko tamba asheni hali ubeidi ya jadono seze nungo zinda jo zifanya cha izo makri izo nungo za juge ya jo jazitamuke izo nungo za juge ya jazitamuke abangele suala linu ngilona tende babo na rihime rilindie winji wa maelezo harumane suala linu rijeri kaza wandu wakami miti juge mimiti jandarm nga mabo izo namba wano izo namba wano nga mabo nukikayo zila wana ne mahakama zila wana ne jandarmeri kazi jananga je mimi mwebwa juu samahani kazi jananga je mimi kazi jananga je mimi shazinu zangaje imahakama zangaje ejandarmeri wenefanya enquête zangaje munyu hamba ukana ende afana chetendwa raha karajo kangena avuka ikare ngavuka ngajo tsengelea avuka wahahe ngajo tsengelea avuka wahahe yarnike winjwa maelezo haforsewa kaja forsewa halwa zamvu karengwa zamvu hamba yambe kajamba yambe sha zoti pia imahakama ndo jornika winjwa maelezo shatikanda ni pare wa ujawe ukana ye amani yo muhimu ye amani yo muhimu harma suala hamanda linu inumi jimili tafauti mwemba juu na baba jani inumi jimili tafauti inumi jika yao kwa japoro vurana ritijari cha polomik ritijari cha polomik harma le suala linu na rindiye mahakama wafanyi hazi hao kwezi wa komori kwezi wa nukaya yao mwa ridunga we makatiano kweli wanukaya kwa rungo makatiano na ribaki rilindie uzola wana haramu mjarada ngamonao enamno mjarada waandisa ngamonao na mjarada waswili ngamonao na mjarada waendeleao kartujwa maudu ezi jola wana hindi alimuhimu zinu jito la kitangazaji nini jito la kitangazaji yani rumji wa mbaju linu jito la kitangazaji haumakini shaukana umjarada rahako jahisa rahako jahisa enquête ngo gendarmerie ngojo soso ni wa procureuri uheziwa rilinde omwiso mahakama joka ujitamka chano lesa ukana ga rejeza uri kamka uri ngo musizoni ukana le suala dilma no rizamba o emru ya zingaro ya ukana hafala chetendwa noel ikawa po harma omju wa dindri ihonzuani kayao woi akaulofanya hazi harma omju wa mba juu ani akaulofanya hazi harma omju huo fundi wa wakana haziho donc makati wa uroha moroni hende mba juu chamka mwisha ukananga wandu wa ili wakawazingara wakamihononi mwe e jandarmeri wandu wa ili wanu da onowo ili hende amba ukana wandu wafanashe tendwa wareje iho mjini wende waparisa ovalani wahemdu eno ili akamfumbu waparisa manzani wano wedi wa mrege wawa hivi ani waparisa wala no ili akamfumbu wakafanashe tendwa shabana ndo vana na parisa mruwasa ya wa mrege abwazi manonowo ili wakawararu abwe anketi ya henda abu yanketi ya henda yendelea, ijamu ndi waka aa, wala ya fanashe nungo, yohamba noweli, shati nwa hili wala. Donk, lisu ala udunga harma ya makati ya jao, rekanzari tuwe mbabi, reekler sise mbabi harma lisu ala dinu, kweli honga rizuswa uzinji, nga mwenemno mjarada wa endele yao, nga mwenemno mjarada wa swili, na ribaki hauma kinifu, rilindi ye esjola wana. Kabati ya kayabo, minja kayabo, kuja kayabo, karija kayabo, shanga mumo ndo nzima ukana, haki kezama. Haki kezama. Haki kezama. Mdwati hani mdu ya tuka yabo. Mdwati hani mdu ya tuka yabo. Ngasi harma mwezi mtukufu. Haki kezama. E haki ngejobe nuha. E haki ngejobe nuha. Kelke suwa. Faina wa honu ya lala. E haki yae kena uparo tataya. E haki yae kena uparo tataya. E haki yae ngejobe nuha. Yafanashe tolongu dojuli haniha. E kandoi. Ekati ndoi mtojulihania.
Tikara mali suara wa imu zuani, wa imu gazija, wa imu mwari, na rembaki ya ukana. Nezi mkuna jaili ya bainishe. Imu nufana chete wa shinu, ya wenwe haraka, wanruwa mjue. Ondo wana kawla dhimuriba ya kemakatianu. Nezi mkuna jaili ye, imu nufana chete wa shinu, ya wenuhe. Nezeduwa kawla dhimuri keniso. Abwenge tika nani biri liye mbabi. Na uwene satari famuhimu wa nukia mga mdungu mtizono kana. Kapo mnama na mwanamme wa mahamili ya trawa harma, umra wa maguju. Harondolo harama ekole enumeko ne mzaze munyirondo mwana wa ingu julizo hena mlika yangu jo parisa hena mlika yangu jo jua hena mlika yao halatishwa mana ngu jo para harama ye 446 21 23 446 21 23 ya jue winji wa maelezo usonima emane kama ndo harondolo harama mra maguju tsikanza wa jone clear sarmeda wa ya ndomwe ni ukana almuru dunia. Mimi njabo mjanadobo ni wafanya itendwa. Shatamba ukana ngaba watoto wa hili. Wazingalo harumu mjanadobo ni wafanya itendwa. Nguwa mihono ni mwahifadhu. Bangabo video zinji zuguli yao. Hena mlungu tunga baza hae. Shia informasyoni ukana. Ranzi sabi hili mwanamisho wa ya rohoda honi. Hata botrasi nungu za sayane. Liwa kawzinga ura harumu mwezi mtuku fara madhwani. Awenge tika anza. Nitekele zile su alalinu. Wanwa tututam harbatu wala tutam balibala. Ya mesaj ya Gerard. Nasina sabili hunu masiwanile ramada zinu. Karabu mlezi kumtukufu. Obosane, ke connexion irekebe sheha. Obosane rimnike nwanigo, Maître Gerard, ngujo tsambazen tsento skwale wunu, gamjo ujua, winjua maelezo harma, lesu alalinu, hata mpakanda abu, eze jama pia salam, ahasantum, wa ila rika.